mpya inawezekana. Inawezekana. Leo nishi mbaya kuna raha na ustawi. Inawezekana. Na inawezekana. Leo ni leo. Tina, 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 T
everybody telling me to. Well, everybody telling me to. All over America. Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. All over America. I want the whole wide world to know that Tato Bantan is on the go. It's like a tree that planted by the rivers of water, I will surely grow. Every day I kneel and pray that Jah will guide me on my way. I wanna be good, yes, I want to be right. Chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm working in power, I'm working miracles, I live a life of favor. I know who I am. I'm walking in power, I'm walking miracles.
Ushuhuda maisha ni ngumu. One by one, angalia nyuma ya ID yako hivi. Utapata imeandikwa Makueni. Kabla ukufi hapa Nairobi, enda ukufi Makueni. Kabla ukufi hapa kama mimi natoka Migori, there is no need. Mimi niende nikufe Migori karibu na mama yangu huko. Kama unatoka Kisumu, nani anipinga madere wa boda ni watu kasisi. Wana haso kabisa kutaka shiriki. Nimeshika mjini, nimeshika mashinani. Nashuka mabondi, napanda milimani. Wa mama inabeba kwenda sokoni. Watoto inabeba kwenda shuleni. Wagonjwa inabeba kwenda hospitali. Tukienda safari, haikosi. Kimefanya vijana, wache kusota. Jijenge kimaisha, wache kupora. Ukweli usemi, mesaidia wengi. Mekuza uchumi na mengine mengi. Ni kazi kwa vijana, ni kazi kwa wasanii. Serikali wache Kipako wacha ni kushow vile pizi ya boda inakwanga na toka. Uitunze vizuri kutenge bro. Kora kwa road usijite bro. Sheria ufuate ukiendesha bike. Fire inspector vaa helmet. Hakikisha kabisa una vyeti halali. Hakikisha kabisa kazini ulali. Ukiwa kazini wacha kulewa. Punguza speed ataka unachelewa. Toka vizuri ukitoka nyumbani. Kuwa makini ukiwa kazini. Boda boda kama tu kama tu kama tu kama tu kama tu. Kijanamu nataka nani? Baba. Na wazemu nataka nani? Baba. Ati wa mamamu nataka nani? Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum. Twende, twende, twende. Kijanamu nataka nani? Baba. Na wazemu nataka nani? Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum. Kijanamu nataka nani? Na wazemu nataka nani? Wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ate hu? Baba. Mbio? Baba. Omera? Baba. Morome? Baba. Rudia buwana, donge. Kijanamu nataka nani? Baba. Na wazemu nataka nani? Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum. Kijanamu nataka nani? Baba. Na wazemu nataka nani? Baba. Ati wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka nani? Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum. Twende, twende, twende. Kijanamu nataka nani? Baba. Na wazemu nataka nani? Baba. Ati wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka nani? Baba. Ate hu? Baba. Mbio? Baba. Omera? Baba. Morome? Rudia buwana, donge. Kijanamu nataka nani? Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum. Twende, twende, twende. Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum, kolo jum. Kolo jum, kolo jum. Twende, twende, twende. Kijanamu nataka nani? Dance, your waist, my heart. Awefu na nikuna kuna, nikuna kuna. My lips, your lips, they touch. Nikisu na nikuna kuna, nikuna kuna. Dance, your waist, my heart. Awefu na nikuna, dance, your waist, my heart. Awefu na nikuna kuna, nikuna kuna. My dance, your waist, my heart. Awefu na nikuna kuna. Ningekuwa msanii wa sanaa ya silaha, ningekuwa na jamii ya masadam kama saba na mabunduki na makofia kabila. Bidhaa za kidijitali tuhali mashauri. Hizo sauti kutoka Kenya mpaka Saudi Arabia, majabu ya Musa Brown. Ama tusiendelee, ama tusiendelee, ama tusiendelee, ama tusiendelee, ama tusiendelee. Nasikia kuna MCs fulani wametutusi, ati malyrics zetu mazeni za upuzi. Na heri sisi hao wamejaa na virusi, kumangana kila mahali kama mabadilisho basi.
2022 awa bogi genje sindo bogi genje tunataka picha ya Raila kwa walenje bogi genje sindo bogi genje tunataka sura ya Raila kwa walenje bogi genje sindo bogi genje tunataka picha ya Raila kwa walenje bogi genje sindo bogi genje tunataka sura ya Aguas kwa walenje shofra zipigwa huwai niko kwa wakasho na jumuria na mangu sindo bogi genje sikuficha kiwa hai ikifika gizni warazi tunachai yo sitambui bloody work ni niko wasling nifike nja kia kaflik niko jabli na shikisha tuna wabli medziko fikju sinanga time ya idli yo lukutapi ni majina na kitoka mawikendi matashila na kitoka mitati ibali chiteki mjoka kono juu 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 kono juu